mjini Garissa. Mimi jina langu Hassan Omar Muhammad. Mimi nafanya kazi Garissa High School. Kwanza mimi watu mingi nabiga chakula. Tunakutana na mzee Hassan Omar Muhammad ambaye ni baba ya watoto saba. Baba huyu alikuwa mpishi takribani miaka 40 katika shule ya upili ya Garissa. Karibu 88. Mimi nakuwa karibu maka 30. Nasema watoto nasema mzee mimi nataka wacha arudishe. Nyuma kurudi nakuwa maka 15 mimi na tena nafanya kazi. Kwa uweledi na uhodari wake wa mapishi mle jikoni, aliwapa kulia vyakula wanafunzi wengi ambapo hivi sasa wengi wao wamekuwa viongozi na kushika hatamu za uongozi kwenye nyadhifa tofauti kama vile aliyekuwa kiongozi wa walio wengi bungeni ambaye pia ni mbunge wa Garissa mjini Adhan Barre Duale. Watu wanabibia chakula Adhan Barre Duale, Isa Hassan, Abaye, Daud, Tumingi, si moja mbili. Karibu watu 20 na kitu mimi nabibia. Hakuna hata mtu moja. Hata mtu moja nasema mzee Hassan wapi? Bado afadhali watoto nyumba juzi na chomeka. Nyumba hii. Sinaona sasa. Nyumba na chomeka. Baka watoto yetu skuli. Anambegea kila mtu nasema mzee Hassan biga. Alafu anabatia alifisaini. Licha ya kupata kazi miaka 900 na kuazimia njaa wanafunzi wengi, ambapo hivi sasa wengi wao ni viongozi, mzee Hassan anapitia changamoto si haba, kwani watoto wake hawapati elimu ya kutosha kwa sababu ya karo za shule. Dhiki na mawazo inamzidi kumkodelea macho kodo kila siku pale anapoona kitinda mimba yake ambaye ni mvulana aliyemaliza shule na kukaa nyumbani bila kazi wala bazi. Yuko kijana kwa mfano malisa, yuko anakaa nyumbani, hakuna kazi. Ndio, makaa karibu makasaba kutosa yuko nyumba. Na mimi nilikuwa msei sasa. Hakuna kitu yote. Sasa hakuna watu wanibiga chakula, hata mtu mmoja, hata nyumba kujenga. Hata mmoja wa msei mimi nafanya kazi sana, yanibiga chakula, hata aiseme mtu wacha nijenge kitu. Huzuni linamzidi kumganda kwa baba Hassan huku akitupasulia mbarika kukosa pesa za haki zake alichokuwa akifanya kazi kwa zaidi ya miaka 30. Na idara husika wakimshikilia tarehe, na afikapo tarehe hiyo anaarifia mambo ni bado na aje tarehe nyingine, tendo ambalo ilimfanya hadi wa leo kutopata jasho na haki zake. Kwa watu wanasema iko haki yako, lakini kutoka sahi sema kesho kuja kesho kutoka sasa bado bata kitu. Mimi narudi na mara nasema tarehe 18 kuja kukuja ya mambo bado watu wa helmista kwa bado fanya mkutano. Nambia nasema mbobu na pitisha. Kukuja nasema maka suku kumi na nani kuja we. Kikuja nasema bado mama. Kutoka sasa mimi ana kitu. Kwake masaibu na shida zimesheheni. Na heri anasema afadhali ya jana, huku akiomba shikadau waingilie kati na kurudisha mkono wa shukurani. Naomba Adhan Barre, Isa Hassan, Misa ya Kontan, Rabaye, Daud, na ingini na chini yaka sasa na usahabu kidogo. Mimi nabisha chukula. Mimi naomba Mungu kwanza, naomba kwanza Mungu naomba. Baada ya Mungu, mimi utotaka, mimi habana faya kasi. Hata nyinyi naona nyumba yangu kile ilikuwa shahidi. Sasa watu mimi nabisha chukula. Wacha asaidie. Mia kama hata kijana yangu kama anabatia kasi afadhali mzuri. Kuvunjika mwiko si mwisho wa kupiga ugali, na mzee Hassan huenda akapata matumaini yake siku moja. Wasemavyo wahenga, mvumilivu hula mbivu. Mamnuri Suf, GTV Garissa.